Habari za leo, nimefurahi sana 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 kukutana na ninyi kwa mara nyingine. Na leo hii nimekuja na habari njema ambayo binafsi imenifurahisha. Kama tunavyofahamu kwamba bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa linaelekea kujadili bajeti ya mwaka 2022-2023 ambayo nafikiri utekelezwaji wake utaanza mwezi Julai mwaka huu. Sasa katika ule uwasilishaji aliyofanya Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba, jambo ambalo limenifurahisha mimi kati ya mambo yote ambayo ameyawasilisha, yote yalikuwa mazuri. Kazi iko kwa wabunge, ndio kazi yao kujadili na kuona sehemu gani kuna ufanisi gani na nini. Lakini jambo ambalo limenifanya mpaka kutengeneza video hii na kuirekodi na kukuletea wewe ni kwamba nimefurahishwa na uamuzi wa serikali kuondoa ada katika ngazi ya elimu ya kidato cha 5 na 6 kama ambavyo tayari wamekwishafanya katika ngazi nyingine zote za elimu. Kwa hiyo hili ni jambo la kufurahisha, sio tu kwa wanafunzi wenyewe ambao wengi wao ni watoto wa maskini, lakini pia kwa jamii, kwa maana wazazi, walimu wenyewe na serikali bila shaka kwa ujumla. Kwa hili jambo limenifurahisha mimi binafsi kwa sababu nakumbuka mimi wakati nikisoma shule ya sekondari ngazi ya kidato cha kwanza hadi cha sita nililipa ada. Ilikuwa ni pesa kidogo ukiangalia kiasi chake, lakini ilikuwa ni pesa ambayo ilikuwa ni ngumu kwa mzazi kuipata. Kwa hiyo nikiangalia ile hali halisi na kwa kadri ambavyo tuna vijana wengi ambao wanajitahidi kusoma na kufikia ndoto zao, nafikiri uamuzi huu wa serikali utakuwa ni mzuri sana. Sasa kinachofuatiwa hapa ni kwenda kujadili hiyo budget, na kama bunge litaipitisha basi itafanywa matumizi, lakini bila shaka si dhani kama kuna mbunge ambaye labda atapinga hili kwamba ada ibaki, wanafunzi waendelee kulipa ada katika ngazi ya kidato cha 5 na 6. Madhali serikali tayari ipo na uwezo huo wa kulipa hiyo ada, mimi nafikiri ni uwezo ya, nafikiri ni uamuzi mzuri tu kwa serikali kuondoa ada katika ngazi ya kidato cha 5 na 6. Tunatarajia labda kwamba hii ni hatua moja hapo katika hatua nyingi tu za kuboresha mifumo yetu ya elimu, ambayo kwanza kuweka unafuu kwa wananchi na pili kuifanya elimu kuwa ni chombo cha kufikia mafanikio ya kiuchumi katika nchi. Haya ni hayo tu kwa leo. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine elimu ya kidato cha 5 na 6 kuna vijana wanaotoka vijijini kwenye shule za kata wanafaulu kwenda mikoa ya mbali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, anaguswa sana na tatizo hilo kwa watoto pamoja na wazazi wanaopata shida kutokana na ukweli kwamba hakuna shule za high school kwenye kata. Kwa sasa wanafunzi wa kidato cha 5 ni takriban 1090 na kidato cha 6 ni takriban 1056 na mahitaji ya kifedha ni takriban bilioni 10.3. Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6. Rudia kidogo hapo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa tuna takriban wanafunzi 1090,825 wa kidato cha 5 na wanafunzi takriban 1056,880 wa kidato cha 6. Mahitaji ya fedha ni takriban shilingi bilioni 10.3. Ili kuwapunguzia gharama watoto hao, kama Mheshimiwa Rais alivyonielekeza baada ya kuguswa sana na shida wanazozipata, napendekeza kufuta ada ya wanafunzi kwa kidato cha 5 na 6. Kwa hatua hiyo, elimu bila ada itakuwa kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha 6. Serikali itajipanga kuangalia namna ya kusaidia vyuo vya kati kadri hali ya uchumi itakavyokuwa inatengemea.